Mipango ya kuboresha ukuaji wa viwanda barani Afrika na biashara katika mataifa jirani inaendelea kupitia vyuo vya kiufundi TVET. Wakati wa uzinduzi wa kongamano la sita la kila mwaka la ushirikiano wa ujuzi katika sayansi, uhandisi na teknolojia barani Afrika PASET lililofanyika jijini Nairobi, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi alipongeza ushirikiano wa nchi za Afrika katika kuimarisha masomo ya sayansi katika taasisi za kiufundi, kwani itatoa suluhu kwa changamoto zinazokwamisha pato na ubora wa Afrika. Mwanahabari wetu Felix Shaku na mengi zaidi. Katika kongamano hilo la PASET la sita linalofanyika kila mwaka la Afrika liliandaliwa jijini Nairobi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema kuwa vyuo vya kiufundi vitatumika kama njia ya kueneza maarifa na ujuzi kwa ajili ya ukuaji wa viwanda barani Afrika. Alitaja hii kama njia mojawapo itakayotumika na mamilioni ya vijana wa Kiafrika katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ili kuendeleza ujuzi wao katika utafiti wa kisayansi na uvumbuzi. Indeed, we are optimistic that PASET programs in universities and the TVET in Africa will continue to offer a platform for millions of African youth in universities and tertiary institutions to advance their knowledge and skills in scientific research and innovation and be part of this future success story of Africa's renaissance. Waziri wa elimu wa Rwanda na mwenyekiti wa PASET Claudette Irere alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kuimarisha elimu katika taasisi ya TVET barani Afrika na kusema kuwa malengo makuu ya kongamano hilo ni kuongeza msaada, kutafuta fedha za ziada na rasilimali ili kusaidia katika ukuaji wa bara hili. Working together with partners such as the World Bank, the government of Korea and all PASET member countries allows African countries to leverage knowledge related to international best practices and share experience as well as taking advantage of these global networks. Wakati huo huo, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi alisema kuwa mojawapo ya sababu za Afrika kuhangaika katika kuzalisha ufadhili mdogo utafiti ni migogoro iliyopo katika nchi za Afrika, akitaja kuwa rasilimali ambazo zinakusudiwa kusaidia elimu na utafiti zinatumika kusuluhisha migogoro. Conflicts in Africa are causing havoc. They are disrupting education. Right now, the statistics from UNHCR indicate that as at the end of 2023, about 98 million children in Africa are out of school because of conflict. Now, instead of converging in Paris to raise money for science and engineering and mathematics and our schools, the world is being forced to converge in various capitals to raise money to intervene in conflict. Wajumbe wanapoendelea kushiriki katika mdahalo wa kubuni mbinu bora, ni wazi kuwa wanalenga kuwapa vijana wa Afrika zana wanazohitaji ili kujisaidia katika uchumi wa kimataifa unaoendelea kubadilika. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Chako.